Majina naitwa Harmony Michael Bidebuye, ni afisa uhusiano na wateja wa mkoa wa Tanga. Nimeanza ziara ya kutembelea vijiji na mitaa katika jiji la Tanga, lakini hususan leo katika kampeni yetu ya TANESCO nyumbani kwako. Lakini hususan leo nilikuwa kata ya Pongwe, mtaa wa Kisimatui. Lengo la ziara hii ni kutoa baadhi ya ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusiana na huduma zetu, lakini kubwa zaidi tumejaribu tunaonyesha utofauti kati ya TANESCO, REA na wananchi wenyewe, majukumu yao, kazi zao ni nini, nafasi zao katika kutekeleza hii miradi mbalimbali ya TANESCO. Kumekuwa na kelele nyingi, malalamiko mengi, lakini walikuwa ni kwa sababu hawajui kwamba mwananchi ni sehemu ya TANESCO, TANESCO ni sehemu ya REA na ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo pia nimetoa maelekezo kwamba tunataka kutoa huduma kwa kila mtaa, huduma zipatikane, ikiwa ni mikakati ya TANESCO katika kuboresha huduma, kwamba lazima tuhakikishe ile kamati ya miundombinu ya kila kijiji, ya kila mtaa, ya serikali za mitaa, serikali za kijiji siweze kuown, yani zimiliki hizi kazi za TANESCO, lakini wawe na jukumu pia la shida yote inayohusiana na TANESCO, waweze kufanya kuwachagua champion wa vijijini pale watakao kuwa na husika na miradi hiyo. Lakini kubwa zaidi tuliokuwa tunajadili leo ni juu ya wale ambao miradi ya ujazirizaji. Kisimatui imeshapata REA awamu ya pili. Sasa leo ilikuwa swali kwamba kuna vitongoji ambavyo havijapata, na ni kweli kwenye orodha yetu ya REA awamu ya ujazirizaji, kwenye densification, kwa maana hiyo Kisimatui haimo. Nikamwambia TANESCO nao wana jukumu la kusambaza, kwa hiyo itasambaza na itawapa huduma hiyo. Kuhusu mradi ambao ulikuwa wameelezea kuhusu kwamba huu mradi umepelekwa kwenye pori, tumekubaliana kwa kuwa ulikuwa ni mradi wa njia kubwa, wa njia hizi, mradi wa kujenga nguzo kubwa na transformer, na haukuwa na ile njia ndogo. Tumesema basi utasubiri utakapopata na pesa ya njia ndogo ya kuwapa hao ambao wananchi walikuwa wanalalamika. Tutakapokuwa tunasambaza huko ndio tutakapotekeleza na huo mradi. Kubwa zaidi ambalo pia nimeona nilisisitize wakati wa ziara yangu hii ni matumizi bora ya umeme. Matumizi bora ya umeme nimejaribu kugusa kwenye matumizi ya jiko. Walio wengi hawatumii jiko, wamekuwa wakisema jiko linakula umeme sana. Lakini ukiwauliza linakula umeme, hiyo neno umelitoa wapi wakati hujawahi kutumia umeme? Wanakuambia tumezaliwa tunasikia hivyo. Sasa na tunataka tufute hiyo notion ya kufuta hilo wazo la jiko linakula umeme sana, kwa sababu tumefanya utafiti na tumegundua kwamba jiko janja hili linatumia linatumia 0.20 ambayo ni sawa na shilingi 71 kupikia wali wa kilo 1.5. Sasa kama unaweza kupikia kilo 1.5 kwa shilingi 71, kwa kweli ni matumizi ambayo kila mmoja na uwezo, ukilinganisha na nishati nyingine yoyote ile. Nishati nyingine zote ziko kwenye gharama kubwa. Gesi iko juu, mkaa ndio usiseme kabisa, kwa sababu lazima kilo 1.5 utaipikia kwa shilingi 500, lakini achilia na shilingi 100 utakayotumia kwenda kununua sabuni kwa ajili ya kufua, ambapo ungetumia shilingi 600 utatumia shilingi 71. Kwa hiyo mimi naona nimesisitiza hilo pia kwa ajili ya matumizi ya umeme. Lakini kubwa zaidi pia nimewaelekeza namna ya kutumia friji. Friji walio wengi wamekuwa wakibananisha kwenye ukuta. Unapobananisha kwenye ukuta, una maana kwamba ipoze kwanza ukuta ndio ianze kupoza vitu vilivyoko ndani. Kwa hiyo nimewaambia ili sehemu unapoiweka friji iwe ni sentimita 30 kutoka kwenye ukuta. Wananchi ninachowashauri ni kwamba wanapaswa sasa kutumia umeme. Nimewaeleza faida za umeme. Ninawaomba waendelee kuwa, wanapoona changamoto za namna hiyo tuwasiliane. Lakini kubwa zaidi nimesisitiza usalama. wasifanye shughuli chini ya laini zetu, wasilime chini karibu na nguzo, kwa sababu lima karibu na nguzo, zile nguzo zina udongo ulioshikilia pale unakuwa laini. Upepo ukinyesha upepo ukija hasa kipindi cha mvua, zile nguzo zinalala, zikilala umeme unakatika, na matokeo yake wanasema tunakata umeme ovyo ovyo. Kumbe wao ndio wamechangia kukatika kwa umeme. Kwa hiyo ni waombe tu wahakikishe swala la usalama likipaumbele, wasilime chini ya laini zetu. Mimi naitwa Michael Emmanuel Vincent, ni mwenyekiti wa Mtaxi Matui. Mimi kwanza nashukuru kwa ujio wenu TANESCO leo hii kwetu Mtaxi Matui. Tumejifunza mambo mengi, tumefahamu jinsi gani ya kutumia umeme na usambazaji, jinsi gani ya kupata nguzo na kuingiza umeme majumbani. Nashukuru sana, muendelee kutufuatilia mara kwa mara mnakuja kufanya vikao kama hivi. Asante sana. Naitwa Asha Saidi Asani, ni mkazi wa kijiji cha Kisimatui. Tumejua maana ya TANESCO ni nini, na pili tumejua maana ya luku, tumejua na maana ya kutumia umeme. Mimi naitwa Aliamadi Mabuyu, ni mkazi wa Kisimatui. Kwanza nimepata elimu kuhusu umeme, matumizi yake na jinsi ya uingizaji. Lakini pia nimepata ufafanuzi mzuri juu ya mradi ambao unapelekwa kule wa milioni 71. Kwamba ni mradi ambao unapelekwa maguzo makubwa ambayo hayana nguzo ndogo.